Naam, hamjambo nyote na karibuni kwenye mawazo ya DIY. Hivi leo tuna msichana huyu wa Playmobil ambaye tutamshughulikia kikamilifu. Huenda umetazama video nyingine kama hii hapo awali, lakini leo tutamtengenezea huyu msichana wetu wa Playmobil kitanda chake mwenyewe. Yeye mara kwa mara uhisi wivu kwa kuwa ndugu zake wakubwa wana vitanda vyao. Kwa hivyo hivi leo tutamtengenezea msichana huyu aitwaye Emma kitanda chake. Na tunahitaji karatasi kidogo ya shashi, yani tissue, na pia zulia ndogo ya mbao. Tutakata sehemu kidogo ambayo ndio tutakayotumia kama kitanda. Na vifaa hivi ni vya bei nafuu kabisa. Nadhani unaweza kuvipata kwenye maduka. Naam, au malimali, wajua sokoni. Aidha tunahitaji gundi ile ya moto, yani ambao hutumiwa kwa bunduki. Nitatumia bunduki la gundi. Naona kana kwamba ndio itakayofanya kazi bora na pia hukauka haraka sana. Msisahau kuambia wazazi wenu wasaidie kutumia bunduki hili la gundi. Kwanza kabisa nitakunja karatasi hii ya shashi na kisha kusindika ili iwe dhabiti. Tutakunja takriban sentimita 1 ama 2 hivi kutoka upande wa chini. Tukunje kipande kingine pia na upande huu. Hivyo tuna vipande viwili vilivyokunjwa pande zote mbili, na kisha nitakunjua jinsi hii ili tuwe na lile umbo la mstatili. Naam, hiki ndicho kitanda chetu. Nitatumia makasi kukata kwenye ukingo huu takriban sentimita 2. Unapaswa kuwa makini unapofanya hivi. Na ikiwa tungekata sehemu hii basi tungepata kipande kimoja tu. Ila tunahitaji kuhakikisha kuwa tuna sehemu ya kupitisha uzi ili ishikamane pamoja. Nafikiri ni bora utumie rula kuchora mstari laini. Na nilishafanya hivyo na nikaanza kukata. Ai jamani, vipande vyetu vyote vya vijibao vilitokana. Hebu nijaribu kutumia mbinu tofauti. Nitatia gundi ya moto ukingoni mwa mbao zetu. Nilishapasha moto na kwa hivyo iko tayari kabisa. Na sasa nitatia gundi kila mahali, kando kando, na pia kuitandaza kidogo ili vipande viweze kugandamana pamoja au kushikana. Sasa nitachukua rula na kuitumia kusindika ili iwe flat. Wakati ambapo gundi hii itakauka, nitarudi kwenye ule mstari wangu na kukata. Natumai wakati huu mbao hizi zitagandamana pamoja. Naam, sasa imeweza kugandamana pamoja vizuri, vyema kabisa. Na hiki kitazunguka kitanda changu kizima. Kitanda changu ni kifupi sana sana. Hivyo lazima nitengeneze mahali pa kuweka zulia yangu. Na hiki ndicho kipande changu cha pili nilichotengeneza. Bado nitatia gundi kwenye karatasi hii ya shashi. Wakati huu nitatumia gundi hii ya blue inayometameta. Na nitaanza na upande huu wangu. Gundi hii bado ni angavu, yani transparent, kwa sababu wajua bado haijakauka. Lakini itakauka tu hivi punde. Nitaanza kutia gundi kando kando ya ubao huu. Natia ukingoni mwa ubao na pia nitatia gundi kidogo tu chini na juu pia. Na ninasindika tibi kidogo ili iweze kuwa na umbo ambalo linafaa. Endelea kutia kando kando.
bado ni transparent. Natumai kuwa hii gundi metametayo itakauka hivi karibuni. Nitakata hii na kisha kuchukua kipande kimoja kidogo cha kutia ukingoni. Sindika kidogo ili pia iweze kugandamana. Hatimaye nimetia gundi na kushikanisha kila kitu kwenye cardboard. Gundi hii ya vimeto bado haijatoka kufikia sasa, lakini hata hivyo nimehakikisha kwamba imegandamana kabisa. Unaweza kuona gundi yetu imetametayo ya blue, na nilitafuta kitambaa ambacho ndicho tutakachoweka juu ya kitanda yani. Na hii godoro yenye rangi nzuri tu. Naam. Unaweza kuona gundi ya rangi ya blue, lakini kwa kuwa haionekani sana, naona ni vyema nitie dots za rangi mbalimbali kwenye kando kando ya kitanda chetu. Sasa tuko karibu kumalizia. Nilikuwa na mipira hii midogo yenye pumzi ambayo nataka kutia gundi na kuifanya iwe mito mizuri, na tutaweka hapa mbele na nyuma. Na mwajua ili awe na sehemu ya kulaza kichwa na pia sehemu ya miguu. Na sasa nawaleteni kitanda cha Emma kizuri sana. Nitamlaza papa hapa. Anatoshea kabisa, hata kitanda chenyewe ni kikubwa na hawezi kuanguka, manake tuna mito hii mbele na nyuma. Natumai kuwa Emma atakipenda na natumai pia ninyi mmependa. Kitanda chenyewe si cha juu sana, kwa hivyo hataanguka, lakini unaweza kutengeneza cha juu zaidi ikiwa ndivyo unavyotaka. Asante kwa kutazama video ya leo. Ikiwa umependa, unaweza kulike video hii na pia kujiunga na channel yetu. Tuonane wakati ujao. Kwaheri.